Basi kwanza kupata na KRG the don mwenyewe salimia basi. Kuna the don mwenye hiki gari akishuki huku chini. Genge life na hii kama kuna nini bundles. Tunde kwa chini. Njo. Sio kuna nini. Yaani kwa moyo kishukisho. Naja kishukisho. Tap ningi. Hayuko kwa nyuma hiyo. Kwa nyuma hiyo. Njo, sasa. A ver, nae wasichana wanjia pale sende. Mbe.
ndio yeye ashashikishwa lakini hayuko hapo hivyo. Ah, kazi yake ya mwisho. Yuko juu yule pale. Ngoja hapo basi. Thank you.
Thank you.
Okay. Mimi nataka hii watu wote waende huko, tunaenda prayers sasa. Acha. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Che folle. Oh, Shanti Ram, Shanti Ram. Vuoi ancora? Vado a tavola. Non va qui che. Non va qui che. Non va qui che. I'm going to go to the house.